Yes, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona baada tu ya kuona kwamba yale ambayo yamefanywa yamefanyika na wanatambii madrasa ambako tumeona ukubwa wao, lakini pia kutokana na neno kubwa ambalo Mbagala Mabegani leo tumeliona hapa. Lakini pia tupo na afisa habari wa madrasa tambii kuweza kuzungumza naye, lakini pia kuweza kujua mengi kuhusiana na usiku huu wa mabarozi. Tumeona mengi yamefanyika. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna kijasho ndugu yangu. Bana kazi kubwa. Kazi kubwa. Nimesema shughuli ni kubwa, shughuli ya kubwa na pia kubwa. Kwa kazi inaonekana kubwa. Na kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Hebu tukumbushe kidogo kia aswa. Inazungumzia nini kasida? Nini imezungumzia nini? Kasida kwa mujibu wa kasida inavyoelezea inaelezea kwamba Mtume kwamba yupo alikuwepo toka zama na zama, na kwamba kuna wengine walikuwa hawako tayari, maana kuna makafiri walikuwa wanampinga Mtume. Kwa hiyo sasa katika jambo hili kama hili Allah akasema huyu ndo mtume wenu. Kwa wale waumini tulioamini ama waumini walioamini wakasema sisi huyu kama Mwenyezi Mungu akuchagua wewe kuwa ndo rasuli mtume wake, basi sisi hatuna shaka, sisi tumekuridhia. Ndio kasida inavyozungumzia hivi. Ndio kwa ukubwa wa shughuli yenu ambavyo mmefanya, mlitegemea hivi kwamba ukubwa huu mtapokelewa na wana Mbagala kwa ukubwa? Kikweli miaka yote tambii imekuwa ni kiwanja cha burudani. Kwa hiyo nikisema kiwanja cha burudani kwa nakusanya watu wengi kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Mbagala na nje ya Mbagala. Kama unavyoona watu walikuwepo na watu waliokuwepo ni wengi zaidi, na wametoka sehemu mbalimbali, wote wamekuja kwa ajili ya tanbii. Kwa hiyo nasema pia shukrani sana kwa wale wote waliokimbilia sisi tanbii, na shukrani sana kwa wale wote waliojumuika pamoja nasi na watajumuika mpaka habari hii inaisha kabisa. Umezungumzia baadhi ya watu pia kuhudhuria katika shughuli yenu. Unadhani kwa nini mmekuwa na uitiko mkubwa sana ambao wana Mbagala lakini pia madrasa tofauti tofauti, tukiona Islam pamoja na Mswala na kadhalika zimeweza kuhudhuria hapa? Unadhani kwa nini imekuwa ni kimbilio kubwa sana, wamewahi kuwakimbilia kutokana na nini? Labda tumesi tanbii, kama tanbii ni darasa ambalo huwa ni wanyenyekevu kwa wenyeji, wanyenyekevu kwa wageni. Mkubwa mtoto tunamheshimu na tunampenda, hatumdharau mtu, na ndio maana siku zote tanbii imekuwa kimbilio wa kila mtu wa kila madrasa, kwa sababu hatuna habari za kujiweka kipekee yetu. Yule atatupenda sisi, tunampenda kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda wazuri. Inna Allaha jamil wa yuhibbu jamila. Kwa hiyo sasa mimi nasema tanbihi ni kimbilio kwa mtu, na tanbihi ni darasa la kila mtu. Tumeona tamayuri, lakini pia tumeona utunzi wa kasida na tumeona utunzi wa dufu. Siku ya kwanza mwalimu uliniambia tutakuona kwenye tamayuri, na kweli tumekuona. Unadhani katika sekta hizi tatu zipi ambazo leo unahisi kwamba usiku wa mabarozi imewakilisha vipi? Mimi nasema kwa sekta zote ziwakilishe vipi. Tamayuri, waimbaji, mpaka watu wa pembeni wote tumejua pamoja, watu wamechukia kasida, tumeshambulia kasida, imefanyika vile inavyotakiwa. Kwa hiyo nasema sehemu zote zimefanyika vizuri zaidi. Nini kifanyike ili kuweza kukuza burudani ya dufu, hasa katika kutufikishia ujumbe wa Islamu? Mimi nasema tushikimane, tupendane, tuumiane pia, na tukimbiliane kwenye shida, kwenye raha. Tusiwe watu kujiweka peke yetu peke yetu, tusijikute sisi ndio sisi. Kila mtu awe mdogo kwa mwenzake, uwe mkubwa akajishushe kwa mdogo, na mdogo naye atajishusha kwako. Lakini ukitaka ukubwa, ukijifanya mkubwa sana, mote mabaya inakuwa sio vizuri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujishusha na unyenyekevu. Wito wako kwa watu ambao niseme magwiji ama makemu katika utunzi wa kasida, nini ambacho waboreshe zaidi kupitia hizi kasida ambazo tunafikishiwa sisi Waislamu katika sekta moja ama nyingine, hasa katika swala zima la kufundisha sisi? Nini ili wafanye ili tuweze kupata mawaidha kupitia kasida? Mimi nasema kwa utunzi wa kasida,
ni vema sana ingekuwa kuwakilisha ujumbe mkubwa mzuri zaidi, ujumbe ambao utaelimisha watu na kuwafundisha watu, si kasida ambazo kupashana watu. Yaani naambia maneno mtu anamwekea mtu mwenzako kijembe tonight na kwa kitu nzuri zaidi ni kasida ambazo zinazoelimisha kabisa. Kwa katika kwa watunzi, napenda kuwashauri kuwa kujiandae na kutengeneza jambo ambalo litaongeza ujumbe mzuri kwa kila mtu na kwa kila Muislamu. Tofauti ya shughuli ya mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu upoje? Utofauti huko. Mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu tunaona tamaa wengi zaidi wameongezeka. Na mwaka jana watu kwa chache na hata watu pembeni walikuwa kwa chache, lakini mwaka huu kuna watu wengi zaidi. Kwa sababu ni watu wengi wameongezeka katika mali, katika watu wa pembeni waimbaji wameongezeka mpaka wapiga muziki nao wapo katika moshi mbaya zaidi. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia msemaji afisa wa habari na mawasiliano kutoka Tambii, mengi amezungumza hasa kuhusiana na mabadiliko ambayo yamefanyika msimu huu na misimu iliyopita. Niseme tuendelea kusubscribe, like, comment, share katika chaneli yako bora kabisa. Asante.